Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwokozi wetu aliyetuokoa kutoka kwenye dhambi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyotupa, ya kwamba macho yetu yanatiwa nuru na tunaelewa sana neno la Mungu. We understand the word of God. Tunalielewa sana neno la Mungu. Jana tulijifunza sehemu mojawapo au moja kati ya scope za wokovu. What is salvation? Tulijifunza tukaona wokovu na neno linaitwa soteria, ambao tuliangalia ili neno halina maana moja, lina maana zaidi ya moja. Kwa kwamba mtu akisema ameokoka alafu akabaki kwenye tafsiri moja ya wokovu, huyu kuna vitu vingi ambavyo atakuwa ameviacha kutoka kwenye tafsiri ya wokovu. Tukaona soteria ni kuokolewa, ni kuwekwa salama, kuhifadhiwa, kutolewa kwenye utawala wa shetani. Soteria ni kuzaliwa mara ya pili. Soteria ni kutolewa kwenye hukumu. Soteria ni kuhesabiwa haki. Soteria pia ni uzima wa milele. Kwa kila kitu ambacho Yesu alikifanya ni neno soteria. Kwa tunaangalia neno moja moja, ambapo jana tulijifunza neno moja ya kwamba one of the scope ya msamaha ya neno wokovu, kwamba soteria ni kupokea msamaha wa dhambi. Wokovu ni mtu aliyepokea msamaha wa dhambi. Amepokeaje? Kwa kuamini kazi ya Yesu. Mstari tuliotumia ilikuwa ni Warumi 10 kuanzia mstari wa Warumi 10 kuanzia mstari wa Warumi 10 kuanzia mstari wa 9, ambapo inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Tukaona ya kwamba wokovu sio kukiri dhambi au kuacha dhambi. Wokovu ni kuonesha kwamba Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako. Anavyofufuka ni kwamba anakuwa amefufuka akiwa ameishinda dhambi. Maana tuliona dhambi ni kwamba kutokuamini. Watu walikuwa hawaamini. Watu walikuwa hawamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo mtu anayemwamini Yesu, huyo anakuwa ni kiumbe kipya. Tukaona ya kwamba dhambi ilikuwa ni kitu cha asili, sio matendo, kwa sababu watu walikuwa wanafanya mambo mema kabla Yesu hajaja. Watu walikuwa wanapatia sana. Tukaona habari za Mtume Paulo pale, ambapo anasema mtu akiweza kuutumainia mwili akajisifu pale, akasema nilitahiriwa siku ya 8, akaeleza kwamba ni Farisayo, kwamba Mafarisayo kikawaida ni watu ambao wameshika sana Torati. Kwa maana yake watu walikuwa wanaendelea kupatia. Watu walikuwa wapo ambao wanapatia. Nitasoma tena hapa kitabu cha Warumi 10. Warumi 10 kuanzia mstari wa kwanza. Warumi 10 kuanzia mstari wa kwanza anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Hapa sio kwa ajili yetu au sio kwa ajili ya watu ambao tutaweka kichwani. Hapa alikuwa anaongea na hawa watu, wana wa Israeli. Ukirudi sura ya 9, chapter number 9, kama nilivyosema, Biblia zamani ilikuwa haina sura wala chapter. Ukirudi nyuma, maana yake ni Waisraeli alikuwa anaongea nao. Anawaambia, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anaomba maombi kwa ajili ya hawa watu ili waokolewe. Kwa nini? Mstari wa 2 anasema, tunaenda kwenye context, kwa maana na washuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hao jamaa wanajitahidi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Sasa unajiuliza, mbona hawa jamaa wanajitahidi katika Mungu? Hayo maarifa ni yapi? Mbona wanajuhudi katika Mungu? Maana yake juhudi ndo zile tukisoma kwenye wa Filipi alizokuwa anazifanya nani? Mtume Paulo. Hapa anasema mstari wa 3, hayo maarifa ni yapi? Anasema mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu. Kumbe hao walikuwa hawajui haki ya Mungu.
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hawa jamaa Mtume Paulo alichokuwa anaenda kuwaombea, anatamani sana waokolewe. Waokolewe kwa nini? Hawa jamaa wanajuhudi katika Mungu, wanajitahidi sana kufanya mambo ili wakubalike mbele za Mungu, wanajitahidi kufanya matendo mema ili Mungu awakubali. Maana yake wanajuhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Maarifa hayo ni yapi? Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Mstari wa 3 hapo, na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Maana haki ya Mungu inapatikana kwa kuamini tu kazi ya Yesu. Kwa hawa jamaa walikuwa wana bidii. Maana yake tukiweka kwa namna ya kawaida, hawa watu walikuwa hawana dhambi. Maana yake matendo mema yanafundishwa mahali popote. Dini zinafundisha, dini mbalimbali, shuleni wanafundisha. Kwa matendo mema si ya kujisifia mbele za Mungu. Warumi 3 pale mstari wa 27, kama sijakosea, ngoja nisome. Warumi 3:27. Warumi 3:27. Anasema kuwapi basi kujisifu kumefungiwa nje? Kwa sheria ya namna gani? Anasema kwa sheria ya matendo? Anasema la, bali kwa sheria ya imani. Maana yake hakuna tena kujisifu kwamba mimi nimefunga sana, mimi sijawahi kuzini, kwamba Mungu atanikubali. Maana yake wewe ukiyatumia hayo mbele za Mungu ili kukubali, unajuhudi katika Mungu ila si katika maarifa. Hayo matendo ukiyatumia kwa kigezo cha kukubalika mbele za Mungu, unakuwa kama yule Farisayo, ambaye Farisayo aliyatumia hayo matendo kwenda mbele za Mungu kumwambia kwamba mimi nafunga, natoa zaka, nafanya hivi, nafanya 1 2 3 hivi, akaeleza mambo. Lakini yule mtoza ushuru hakusema hata hayo mambo. Sio kwamba alikuwa afanye matendo mema, lakini hakuyategemea matendo mema, bali aliamini katika msamaha wa Mungu. Na Yesu anasema alitoka yule mtoza ushuru amehesabiwa haki kuliko yule nani Farisayo. Maana yake Farisayo alikuwa anajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Maarifa haya ni yapi? Akiwa hajui haki ya Mungu ya kwamba inapatikana kwa kuamini kazi ya Yesu. Kwa hiyo asiye na dhambi mbele za Mungu sio anayepatia au ambaye hajakosea. Maana kuna watu wengi sana hawakosei, wengi sana hawakosei. Wamezaliwa hivyo, wamefundishwa kwenye dini zao, wanafundishwa kwamba ukikosea, wengi wanatumia hiyo utaratibu kwamba ukikosea, yani kuna namna fulani unapewa adhabu. Maana yake matendo mema yanafundishwa. Sasa uwe na matendo mema, hata tukufungie ndani, wewe hujawahi kukutana na watu, unapewa chakula, uko ndani tu. Wewe hujawahi kuzini, hujawahi kutukana, hujawahi kufanyaje, umefungiwa tu ndani. Lakini uamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Wewe huna msamaha wa dhambi. Maana yake sasa kama ni hivyo, Yesu alikuwa amekuja tu kwa ajili ya watu wachache wenye dhambi? Hapana. Ulimwengu wote ulikuwa inahesabika ni watu wenye dhambi kwa sababu ya kuto kuamini. Ila walioamini, kuna watu waliamini kama ahadi. Kwa hiyo ili uhesabike mbele za Mungu wewe sio mwenye dhambi, ni unaamini kazi ya Yesu. Maana yake hautumaini matendo. Maana yake kama kutoa utatoa, lakini msingi wako ni Yesu. Utumii sadaka unazozitoa kama ni kitu ambacho kinakupa garantii kwa Mungu. Hapana. Mwanadamu amehesabiwa haki bure katika Mungu. Kama tutatoa sadaka, tunatoa sadaka katika foundation ya Yesu. Kama tutafunga, tunafunga katika foundation ya Yesu. Yesu ndiyo foundation yetu. Maana kila fundisho linatakiwa limfunue Kristo kwanza, ndo mambo mengine yafuate. Ukisoma kitabu cha Timotheo anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, ili mtu awe kamili, apate kutenda kila tendo lililo jema. Gani nilizungumza? Kwa matendo mema, kumbe tumeumbiwa, yani sisi tumeumbwa katika Kristo tuweze kutenda matendo mema. Ila sio tutende matendo mema ili tuumbwe katika Kristo. No. Tumeumbwa katika Kristo ili tuweze kutenda matendo mema, ila hatuyatumii hayo ili kuhesabiwa haki kwa Mungu. Maana yake tukitaka kutumia matendo mema ili tuhesabiwe haki au tukubalike mbele za Mungu, tupate msamaha ili Mungu aweze kutupa, maana yake tunaidharau kazi ya Yesu. Kwa jana tuliangalia kwamba Yesu
alihubiri hizo habari. Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Kwa the work of the cross, au kazi ya Yesu au salvation, maana mojawapo ni mwanadamu kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Maana yake ili uweze kupata the whole scope au kuelewa, kuna audio tumeituma jana, uisikilize ili uweze kuelewa. Sasa tunaangalia, je, watu waliofundishwa habari hizi za msamaha wa dhambi, je, walihubiri hizo? Maana yake tumeona ya kwamba habari za Yesu ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Tuangalie kwa mitume. Tuanze kwa wale wanafunzi wa Yesu. Twende kitabu cha Luka 24, tusome, tuanze na 24 pale. Anasema, na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Hapa hawa ni kina Kleopa, walikuwa wamekutana na Yesu njiani, ndo wakawa wanamsimulia. Ukianzia juu hapo kwenye context, kwenye mazingira ya huu mstari, kwenye mazingira ya hii sura. Mstari wa 25, Yesu akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hapa akaanza kutoka Musa ni vitabu vile vitano: Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Walawi na katika maandiko yote. Maana yake wakati Yesu anafundisha alikuwa anatumia Agano la Kale, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hapa hakuyaeleza. Tukishuka mstari wa 39 hapa, Luka 24:39 anasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnionavyo mimi kuwa nayo. Mstari wa 40:36 hapo 40 anasema, na baada ya kusema hayo alionyesha mikono na miguu yake. Basi angalia mstari wa 44, anasema 41, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3, walitembea naye, walikuwa naye, walilala naye, lakini walikuwa hawajaamini. Umeona? Kwa shida ya wanafunzi wa Yesu, walikuwa hawajaamini. Mstari wa 42, wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. 43, akakitoa akala mbele yao. 44, sasa kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Kwa kumbe Yesu wakati alipokuwa yuko pamoja naye, kabla hajafa, yuko pamoja nao, alikuwa anawaambia maneno haya nini? Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, vitabu vitano, na katika manabii. Maana yake kuanzia Samuel, kuanzia Yoshua mpaka Malaki, na Zaburi. Zaburi kumbe pia imeandikwa habari za Yesu. Imeandikwa nini? Mstari wa 45, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ili neno akawafunulia linaitwa dianoigo, yani kumfundisha mtu au kumwelezea. Sio kama zamani tulivyokuwa tunajua ya kwamba akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, ya kwamba aliwabandikia mkono akawaambia akili zenu zipate kuelewa. Unaweza kuombewa hivyo, lakini usipojifunza au kufundishwa huwezi kuelewa maandiko. Anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Aliwafunuliaje? Akawaambia. 46, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya 3. 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. 48, na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu hata mvikwe uwezo. Kwa Yesu alikuja akawafundisha wanafunzi. Yesu anakufa na kufufuka, wanafunzi hawaamini. Wanafunzi walikuwa hawaamini. Anawatokea, ikabidi aanze kuwapa shule
anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote na Zaburi, akawaeleza, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa kumbe Yesu anatembea nao hawa jamaa walikuwa hawaamini ya kwamba katika kufufuka kwa Yesu ndipo tunapata ondoleo la dhambi. Ikabidi Yesu sasa awafundishe. Alianzia wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Sasa Yesu alitumia siku ngapi? Tutakuja kuona zaidi tutakapoanza kujifunza somo la ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 3, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 3 anasema, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake ya kwamba yu hai. Ndio tumeona pale aliwatokea wakawa hawaamini, akaanza kuwapiga shule. Anasema kwa alikuwa anawadhihirishia kwamba yu hai. Anasema akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu sasa hivi tunayajua. Yapi? Akaanza kutoka Musa na manabii wote na Zaburi. Kwa alitumia siku 40 kuwafundisha. Maana yake ni kama alikuwa anawakumbusha, kwa sababu kabla hajafa alikuwa akiwaambia mambo yale yale, lakini hawakuamini. Ndio maana alikuwa anawaambia kina Petro, mmempasa mwana wa Adamu kupata mateso, hawakuamini. Petro akataka kumzuia ya kwamba hawezi akafa. Maana yake hawakuwa wanaamini. Anakufa na kufufuka, walikuwa hawaamini. Baadaye sasa anapofufuka ikabidi awatokee, awape shule. Anavyowapa shule ndani ya siku 40, maana yake alianzia kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Aliwafundisha nini? Maana yake alivyopita Mwanzo alielezea habari zake, alivyopita Kutoka alielezea habari zake, mpaka vile vitabu vyote 39 alikuwa anaeleza mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu alieleza habari zake kule. Maana yake alivyowafundisha wanafunzi wa Yesu, siku walipoamini ndipo walipozaliwa mara ya pili, ndipo walipokuwa viumbe vipya, ndipo walipopata msamaha wa dhambi. Kwa mitume siku walipoamini baada ya kufufuka kwa Yesu, kwa sababu ndipo ambako ahadi za Mungu zilitimia. Kwa siku walipohubiriwa na Yesu ndipo walipoamini, ndipo walipokubali na kufanyika wana wa Mungu. Kwa maana yake walikuwa viumbe vipya, ndipo walipopata msamaha wa dhambi baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Na wao sasa waliambiwa wahubiri nini? Anasema hapa Luka 24 mstari wa 47 anasema, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Toba inahubiriwa na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hapa waliambiwa wahubiri kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Huyo ni Luka anasema. Ukienda kitabu cha Mathayo 28, Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 pale, Yesu baada ya kufufuka anasema, Mathayo 28:18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake sisi sasa hivi tunayajua aliyokuwa anawafundisha, tunayajua. Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Yapi? Kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Nini? Ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kama mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Huyo ni nani? Maana yake haya mataifa yote mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote, ndio Yesu aliwafundisha kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Nini? Ya kwamba Yesu atakufa na kufufuka. Katika kufufuka kwake watu watapata ondoleo la dhambi. Ndio hayo Yesu aliwafundisha. Tukienda kwenye Marko 16 kuanzia 15 pale anasema, Marko 16:15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote. Tuanzie mstari wa 14 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu ya mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka. Kwa hawa jamaa
hawakuamini, hawakusadiki ya kwamba Yesu amefufuka. Umeona? Maana yake walikuwa hawaamini ya kwamba Yesu amefufuka. Ukisoma kwenye Luka pale anasema walikuwa wanadhani wanaona roho. Kwa Yesu ikabidi awathibitishie kwamba yeye sio roho. Akawaambia, sivyo mnavyodhani ya kwamba mimi ni roho, maana roho haina mwili kama mnavyoniona. Kwa Yesu alikuwa anawathibitishia kwamba sio roho, amefufuka kweli. Mstari wa 15 kwenye Luka 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hapa kila kiumbe ni wanadamu, sio kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Hiyo zimesema hizo habari. Sorry. Kwa maana yake hapa anasema enendeni mkaihubiri injili. Injili nini? Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa maana yake aaminie na kubatizwa ataokoka. Anaamini nini? Ya kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu ndicho Yesu alikuja kukihubiri. Tuangalie na nani mwingine, Yohana aliandika hizi habari. Yohana 20 kuanzia 19 hapo. Yohana 20:19. Yohana 20:19 anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akamwambia, amani iwe kwenu. Mstari wa 21. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Manake hapo anawathibitishia kwamba ni kweli yeye amefufuka. Mstari wa 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Mstari wa 22. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mstari wa 23. Wowote mtakao waondolea dhambi, wameondolewa dhambi, na wowote mtakao wafungia dhambi, wamefungiwa dhambi. Hapa usiposoma kwenye Biblia zingine, sio kwenye Biblia, kwenye hii Great Commission, ile nini, wito mkuu aliopewa wanafunzi, ukisoma tu kwenye Yohana peke yake utajua ya kwamba hawa wanafunzi walikuwa wanaenda mahali wanawafungia watu dhambi, wanawafungulia watu dhambi. Maana yake hivi vitabu vya injili vinaitwa Synoptic Gospel. Synoptic Gospel ni vitabu, ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha ni vitabu ambavyo vinatakiwa visomwe kwa pamoja, kwa sababu ukiwa na wanafunzi 100 ukawa unawafundisha kwa pamoja, maana yake ni kwamba ukimwambia kila mtu akaandike ulichokuwa unakisema, hakuna watu, sio kwamba watu wote wataandika kitu kwa pamoja. Mwingine ataandika kirefu, mwingine ataandika kifupi. Kwa hiyo ili tuweze kupata the scope nzima ya kile kicho Yesu alichokuwa anakizungumza, lazima tuangalie katika habari hiyo moja wanafunzi wengine walisemaje. Kwa huyu Yohana peke yake amesema ya kwamba mtakao wafungia dhambi watafungiwa, mtakao wafungulia dhambi wamefungiwa. Lakini kwenye zile injili zote wamesema kuhubiri habari za toba na ondoleo la dhambi, alafu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Ambapo tumeyaona ni yapi? Akaanza kutoka Musa na manabii wote na Zaburi, akawaeleza kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya 3, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Kwa toba inahubiriwa. Nini kinahubiriwa? Ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Hapo ndipo unapata ondoleo la dhambi, ndio unaokoka, maana yake unapata msamaha wa dhambi. Kwa kumbe watu wanafunguliwa kutoka kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa kuhubiriwa injili. Sio tu kuhubiriwa, na kuiamini. Anapoamini kwamba Yesu alichukua dhambi zangu akafa, maana yake hapo ukakubali, ndipo unaondolewa dhambi. Dhambi yako inakaa au unafungiwa dhambi sio kwa kutenda mema, kwa kuamini hizi habari. Maana yake wewe unakuwa umefungiwa dhambi kwa kukataa habari za Yesu. Sasa tuangalie, je, mitume walitii hilo agizo ya kwamba wahubiri kufa na kufufuka kwa Yesu? Tuanze na Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 16 pale. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 14. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia,
enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. 16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho. Maana yake siku za mwisho sio hizo ambazo unaziwaza kichwani au tulizokuwa tunazifikiria. Anasema itakuwa katika siku za mwisho. Hapa Mtume Paulo ananukuu yale maneno ambayo Yoeli aliyasema, siku za mwisho, mambo yatakayokuja kutokea. Siku za mwisho zipi? Siku za mwisho wa kila kitu ambacho manabii walikitabiri, itakuwa katika siku za mwisho. Ndio maana huyu anaponukuu anasema ili jambo ambalo mnaliona sasa hivi ni lile ambalo alilitabiri Yoeli. Ukisoma kwenye Yoeli 2 pale 28 utakuta Yoeli ameandika itakuwa katika siku za mwisho. Siku za mwisho ndio utimilifu wake hapa, mahali ambako Petro ananukuu ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, siku zile zipi? Hizi hapa sasa hivi. Maana yake kule sasa Yoeli aliziona kama ahadi. Ndio maana hizi habari zote za Yesu zimenukuliwa kutokea kule. Huyu jamaa amepata ujasiri wa kuyasema haya kwa sababu alifundishwa na Bwana Yesu ndani ya siku 40, ya kwamba baada ya kutoka pale alionyesha kwamba baada ya watu kuja kupokea Roho Mtakatifu yatakayotokea ndo haya. Kwa huyu jamaa sasa alivyoelewa ndo akaanza kuwafundisha wale wengine. Maana yake hawa wengine waliojua hawa watu wamelewa, anawabadilishia mtazamo kwa kuambia ya kwamba tunaenda 18, naam, siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naam, nitatoa, hapa kutabiri ni kutoa prophecy. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Umeona haya maneno anayanukuu kutokea kule, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Jana tumejifunza nini maana ya jina, ni ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haya maneno yote ukienda kwenye Yoeli 2 kuanzia 28 pale unayakuta yameandikwa hivi. Kwa hiyo kule yalikuwa kama ahadi. Hizo siku za mwisho ndio hizi zimetimia sasa hivi, ambapo Petro anazinukuu. Kwa hiyo hiki ni kitu kilichotabiriwa kule, kwamba watu baada ya kupokea msamaha wa dhambi kwa kuamini habari za, anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Hii ataokolewa tuliona neno sozo, maana yake ni kwamba act upon salvation, amepata ule wokovu kwa kuliamini jina la Bwana. Jina la Bwana maana yake ni ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Anawaokoaje? Tuliona. Kwa haya yote yalitabiriwa kutoka kule kwa Yoeli. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walianza kuhubiri, walianza act upon kile walichokifundishwa baada ya kuamini. Mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu kwa Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mstari wa 23, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Mstari wa 24, ambaye Mungu alimfufua. Umeona, anahubiri habari za ufufuo wa Yesu, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Angalia mstari wa 25, hizi habari anazitoa wapi? Anasema, maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Mstari wa 26, kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Haya maneno yanatoka kwenye kitabu cha Zaburi. Anasema, kwa maana hutaiacha roho yangu kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Umenijivisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Umeona haya maneno anakuja kusema. Haya maneno yote yapo kwenye kitabu cha Zaburi hapa. Zaburi
Matendo ya Mitume hii ngapi? Matendo ya Mitume 16:28. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Niangalie kwenye reference hapa. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume hii inapatikana kwenye Zaburi ya 16. Zaburi ya 16 kuanzia mstari wa 9, kuanzia mstari wa 6. Anasema hivi: kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Mstari wa 7, nitalihimidi jina la Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Mstari wa 8, nimemweka Bwana mbele yangu daima. Umeona haya maneno ndio yapo kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Mstari wa 9, kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa katika kutumaini. Angalia mstari wa 10, maana hutakuacha kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Mstari wa 11, utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haya maneno ndiyo yapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa, wakati Mtume Paulo anayanukuu kwamba hutaiacha roho yangu kuzimu. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 25 anasema, maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume. Ndo yale kule anasema nisitikisiki. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa na ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao ukakaa katika matumaini. Ndo yale kule maneno kwenye Zaburi ya 16 hapo tumesoma. Anasema kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Ndo yale kule, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. 28, umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Mstari wa 29 ndo anafafanua sasa hicho kitu. Anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu kwa habari ya baba yetu mkuu Daudi, kwa kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa hiyo hizi habari za kwamba wakati Daudi anasema ya kwamba Mungu hata iacha roho yake kuzimu, hazikuwa habari za Daudi, kwa sababu hapa ana clear, anasema ya kwamba Daudi amekufa, amezikwa, na kaburi lake liko leo. Mstari wa 30 anasema, basi kwa kuwa ni nabii. Nabii ni mtu ambaye anataja mambo yajayo. Anasema hivi mstari wa 30, basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi. Umeona? Kwa kumbe sasa Daudi wakati anasema zile habari alikuwa asemi habari zake. Anasema hivi mstari wa 31, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, maana yake aliyaona, ndio maana alikuwa nabii akataja habari zake. Anasema akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo ambaye Daudi alikuwa anataja habari zake, Mungu alimfufua, na sisi tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki kipi ambacho mmekishangaa sasa na kukisikia. Mstari wa 34. Maana yake hapa ana clear picha ya kusema kwamba Daudi wakati anasema habari ya kwamba roho yangu haikuachwa kuzimu, hakuwa anasema habari zake. Ndio maana Petro anasema hivi, Daudi amekufa na kaburi lake tunalo hivi leo. Kwa zile habari alizisema kama nabii. Anasema kwa kuwa ni nabii, alitaja habari za kufufuka kwa Yesu, na anasema na hilo limetimia, ya kwamba Mungu hakumwacha Yesu aone uharibifu, amemfufua katika wafu, na sisi ni mashahidi. Kwa Petro alihubiri habari za kufufuka kwa Yesu kutokea kule ambazo zilitabiriwa na nani? Na Daudi. Tunaendelea mstari 34, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapokwisha kuwaweka adui zako. Kwa anataja hizi habari zote zilinenwa wapi? Zilinenwa kule. Hizi habari zilinenwa na Daudi kule. Akasema mstari wa 37 anasema mstari wa 36 anasema,
basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Mstari wa 37, waliposikia haya wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni, yani badilisheni hivyo mnavyofikiri, kuona ya kwamba zile habari alizokuwa anazinena Daudi alikuwa anazinena juu yake. Ndio maana ameweka clear, anasema Daudi amekufa. Kwa hiyo hizi habari alizokuwa anazinena sio za kwake, alikuwa ananena habari za Yesu, kwa sababu ni nabii, aliyaona haya mambo yatarajiwayo. Ndio maana anasema hivi, tubuni, badilisheni namna mnavyowaza, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu. Yani maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, ili mpate nini? Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Anasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Kwa hiyo sasa hapa jamaa baada ya kupigwa injili wakauliza, tutendeje sasa? Tutendeje sasa? Tutendeje? Maanake walikuwa bado wanaamini ya kwamba wanaweza wakatenda tendo ili waweze kupokea huu msamaha wa dhambi. Anasema no, tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri kuzipokea, yani zipokeeni hizi habari. Once mtakavyozipokea mtapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mtakapoamini kufa na kufufuka kwa Yesu, ya kwamba wakati Yesu anakufa pale, wakati Daudi anaeleza habari za kufa, umeona, alikuwa haelezi habari zake. Alikuwa anaeleza habari za nani? Alikuwa anaeleza habari za Yesu, kwa kuwa yeye amekufa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa hiyo alikuwa anawabadilisha namna ya kufikiri ili waweze kumwona Yesu ndiye Bwana wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa sababu Yesu wakati anawafundisha aliwaambia hivi, akaanza kutoka Musa na manabii wote na Zaburi, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote atahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Baada ya nini? Kufa na kufufuka, kuteswa na siku ya tatu kufufuka. Maana yake nini kilimtesa? Dhambi. Tuliona jana, alihukumiwa Mungu kumtuma mwanae kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa maana yake dhambi ilihukumiwa mpaka wapi? Mpaka kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Kwa kifo cha Yesu ni kwa sababu ya dhambi, na kufufuka maana yake ni dhambi zimeondolewa. Kwa mitume walihubiri kile ambacho Yesu aliwaambia. Kwa hiyo msamaha wa dhambi au wokovu unapatikana kwa kuamini nini? Ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Tunaenda alichohubiri tena mtume Petro kwenye Matendo ya Mitume 3. Anasema, tuanzie mstari wa 1. Anasema, basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Hapa walimponya yule mtu aliyekuwa ni kiwete. Mstari wa 8, akaondoka akirukaruka, watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakajawa na ushangao wakistajabu mambo yale yaliyompata. Hapo anaenda mstari wa 12. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utaua ni utakatifu wetu sisi? Mstari wa 13. Mungu wa Ibrahimu, anaanza kuelezea kule kuanzia mwanzo. Kwa sababu gani? Alipigwa shule. Anasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza, manake amemfufua, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Kwamba tunajua Pilato alikuwa amesema ya kwamba huyu afunguliwe kwa sababu hakuona kosa, au akapiga kelele akasema asulubiwe. Mstari wa 14,
Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, yani Baraba. Mkamuua yule mkuu wa uzima. Ana make clear kwamba Yesu ndio mkuu wa uzima. Angalia, akazungumza kufa. Anasema ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi. Kwa sababu gani? Yesu aliwathibitishia. Mstari wa 16, na kwa imani katika jina lake. What the meaning of the name? Tuliona ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa nini? Kwa kufa na kufufuka. Anasema na kwa imani katika jina lake. Jina lake limemtia nguvu mtu huyo mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Sura 17. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama wakuu wenu walivyotenda. Maana yake hawakuwa na ufahamu, hawakuwa wametubu. Sura 18. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani, umeona, kwa kinywa cha manabii. Manabii akina nani? Kuanzia kule mwanzoni kina Habil, kuanzia mwanzoni kina Ibrahimu. Maana yake hawa ndio manabii. Anasema wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Umeona, ndicho alichofundishwa, ya kwamba Yesu alianza kutoka Musa na manabii wote na Zaburi, akisema ya kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa wale mitume pia walikuwa na ufahamu mbaya kuhusu Yesu, wakafundishwa. Tulisoma pale kwenye kitabu cha Luka, anasema walipokuwa hawajaamini. Umeona, Yesu akaendelea kuwafundisha kuchoka ndani ya siku 40. Na hapa sasa anawaambia, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Hivyo tubuni, badilisheni namna ya kufikiri, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kumrudisha kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyowekwa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zama za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Angalia 22 anavyosema, kwa maana Musa ni kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena nanyi. Manake Musa alikuwa anatabiri habari za nani? Za Yesu. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, manabii wote tangu Samueli, angalia, na wale waliokuja baada yake, wote walinena, walihubiri habari za siku hizi. Kwa hiyo Agano la Kale lote, manabii wale wote walihubiri habari za siku hizi ambazo sasa hivi hawa jamaa wapo kwenye uhalisia. Anasema 25, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wa kabila zote za ulimwengu nitabarikiwa. 26, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabariki na kumepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Umeona, walihubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi. Akawaambia, tubuni, badilisheni namna mnavyowaza. Mstari wa 4, hii context inaendelea hapa. Anasema sura ya 4, anasema sura ya 4 hiyo Matendo ya Mitume 4, anasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika ufufuo wa wafu. Hiyo context imeendelea. Mstari wa 4 hapa anasema, lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Kwa walihubiri habari zile za toba. Walihubiri habari za toba, kubadilisha namna ya kufikiri. Walihubiri namna ambavyo Yesu alikufa na kufufuka. Twende hiyo 4 mstari wa 7, anasema walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnayafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, sio Yesu huyu aliyeponywa, jinsi alivyoponywa. Sura 10,
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi, jina ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua. Umeona, kila mahali alipohubiri ni kufa na kufufuka. Kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Umeona mstari wa 11, yeye ndiye jiwe lile lililozarauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kula pembeni. Mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. There is no soteria kwa mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna kuokolewa kutoka kwenye dhambi chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa si watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Umeona, walihubiri kufa na kufufuka, walihubiri kufa na kufufuka, walihubiri kufa na kufufuka. Kwa sababu gani? Ndivyo walivyofundishwa, na kufa na kufufuka ndipo kunapoleta wokovu, ndipo kunapoleta wokovu, ndiko kunapoleta wokovu. Tuangalie mfano mwingine. Mfano mwingine ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, ngoja nitafute hapa. Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume 7, habari za Stefano. Some habari za Stefano, tuone Stefano alichohubiri. Habari za Stefano. Matendo ya Mitume 7 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kwani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu. Anahubiri kule alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ukisoma Waebrania 11 anasema alitoka kwa imani. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika mambo yatarajiwa. Aliona habari za Yesu. Hapo ukisoma anasema, ndipo akatoka katika Wakaldayo. Mstari wa 6, Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Akahubiri. Hapo vyote, mstari wa 13, hata safari ya pili ya Yusufu, vyote hivi anavitoa kule. Mstari wa 15, basi Yakobo akashuka, vyote anavihubiri kule. Mstari wa 20 anaelezea habari za kuzaliwa kwa Musa. Hapo akahubiri habari za Musa. Mstari wa 30, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa. Kahubiri habari zote kutokea kule, zote kuvuka bahari ya Shamu. Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali walimsukumia mbali kwa mioyo yao, wakarejea Misri. Zote hizi habari anazihubiri kutokea kule. Mbinguni ni kiti cha enzi. Vyote utasoma hapo. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu. Maana yake akahubiri hapa. Mstari wa 50 anasema, au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya? Enyi wenye shingo ngumu. Huyo ni nani huyo alipiga Stefano? Msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi kati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi na waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, yani Yesu? Hapa anaelezea habari za Yesu, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika msiishike. Umeona?
Basi waliposikia maneno hayo wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akisema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio, wakamrukia kwa nia moja, wakamuua. Kwa nini? Alihubiri habari za kufa na kufuka kwa Yesu. Hawa jamaa walikuwa hawaamini, walikuwa wanaamini matendo yao. Walikuwa wanaamini nini? Matendo yao. Walikuwa wanaamini matendo yao. Watu hapa mstari wa 8, Stefano ndo anaenda anazikwa. Stefano anakuja anazikwa. Tunakuja kuona tena habari za Filipo hapa, Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12 anasema, Matendo ya Mitume 8:12, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Hapa tuanzie mstari wa 5. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu. Na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Wote wakamsikiza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Angalia, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu, wakabatizwa waume kwa wanawake. Ukisoma hapa utaona alichokihubiri. Tukija kwenye Matendo ya Mitume 10, habari za Kornelio. Kornelio alikuwa anatenda matendo mema sana. Kornelio alikuwa anatenda matendo mema, anatoa sadaka nyingi. Tusome hapa, anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia. Anasema, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia akimwambia, Kornelio. Akatazama. Umeona? Akatazama sana, akaogopa, akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwita Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia yakupasayo kutenda. Umeona? Maana yake alianza, ndo hapa tunaona kwenye context, kwenye mazingira ya hii sura, Mtume Petro akatokewa na maono yale ya kula chakula. Baadaye yale maono yalikuja kufasiriwa ya kwamba ni kuwahubiria injili watu wa mataifa. Umeona? Tunakuja hapa mstari wa 32. Anasema, basi tuma watu Yafa. Tuanzie 36. Anasema, Petro akafumbua kinywa chake akisema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianza Galilaya baada ya ubatizo uliohubiriwa na Yohana. Anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akizunguka huko na huko akitenda kazi njema za kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mstari wa 39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua, umeona, kifo, wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya 3, akamjalia kudhihirika, si kwa watu
wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa ndiye aliyeamuliwa na Mungu awe mhukumu walio hai na wafu. Huyo manabii wote umshuhudia, yani wale wakule, ya kwamba kwa jina lake kila muumini apata ondoleo la dhambi. Jamani, mstari 44. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia. Maana yake walipokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Muona alichokihubiri Petro. Petro alihubiri habari za toba na ondoleo la dhambi. Walihubiri inapatikanaje? Kwa Yesu kufa. Maana yake katika kufa kwa Yesu, katika kifo cha Yesu ndipo mahali ambako dhambi zilihukumiwa, dhambi zilikufa. Tumesoma jana kwamba Mungu akumtuma mwanaye kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa dhambi ilihukumiwa katika mwili wa Yesu. Kwa unapoangalia kifo cha Yesu ni kwamba unaangalia kwamba dhambi zilihukumiwa, dhambi zilikufa. Umeona? Dhambi zilihukumiwa, dhambi zilikufa. Kwa hiyo tunaangalia hapa mitume walihubiri habari hiyo moja ya Yesu kufa na kufufuka. Twende tumwangalie Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia mstari wa kwanza hapa. Anasema Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia mstari wa kwanza, sema: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, akuleta bwabwaja akupeleka maneno mengi. Mstari wa 2, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa mwamba alipofika pale alieleza ujumbe mmoja tu wa habari za Yesu. Hakutaka kujua mambo mengine. Alieleza ujumbe mmoja tu wa Yesu amesulubiwa, amekufa na kusulubiwa. Alieleza habari moja tu, kwa sababu katika habari hizo ndipo watu wanapata msamaha na ondoleo la dhambi. Kwa kuhubiriwa nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu. Wanahubiriwa nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa mitume kuanzia mwanzo walihubiri habari hizo. Tumwangalia tena Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa. Matendo ya Mitume 17 kuanzia 16. Matendo ya Mitume 17 kuanzia 16. Anasema Paulo alipokuwa akiwangoja huko Athini na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ikachukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya wa Epikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa anatangaza habari za miungu migeni, maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Umeona alichokihubiri? Hawakuhubiri habari za dhambi. Anasema mstari wa 19, wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, taweza kujua maana ya elimu hii mpya unayenena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo hayo. Kwa maana Waathini na wageni waliokuwa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Athene akasema, enyi watu wa Athini, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake
yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Anasema Mungu aliyofanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Unaona? Wala atumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Mungu hahitaji kitu chochote, maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Maana yake hapa amekansel kwamba Mungu hahitaji chochote. Maana yake Mungu amekamilika. Hakuna chochote ambacho kitamshawishi ili yeye awe Mungu au awakubali. Anasema sura 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sura 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawe mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga Zaburi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi. Mstari wa 30, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua. Umeona? Kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema tutakusikiliza tena kwa habari hiyo. Kwa jamaa alitembea na ujumbe huo mmoja. Alitembea na ujumbe huo mmoja. Angalia mitume walichohubiri. Hawakuhubiri habari za dhambi za ukoo, hawakuhubiri habari za mambo ya kurithi. Alitembea na kile ambacho alichofundishwa. Kumbuka huyo mtume Paulo mwanzoni alikuwa anapinga haya mambo. Baadaye, baada ya kutokewa na Yesu, akala shule. Maana yake mtume Paulo asingekula shule, angekuwa miongoni na wanafunzi wa Yesu, na wao walikuwa wanayajua haya mambo, lakini walikuwa wanayajua mambo haya kwa namna ambayo sio sahihi. Walikuwa wanajua kwa namna ambayo sio sahihi, ndio maana hawakuelewa walipofundishwa. Kwa mtume Paulo na yeye alikuwa anayapinga haya mambo, lakini baadaye, baada ya kufundishwa, akayajua kwa usahihi. Tuangalie Warumi 15 mstari wa 24. Warumi 15:24 anasema, wakati wowote nitakaosafiri kwenda Hispania nitakuja kwenu, kwa maana natarajia kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi, moyo wangu ushibe kwenu, ila sasa ninakwenda Yerusalemu. Nafikiri hapa nimekosea. Okay, hapa tunachokiangalia ni kwamba ujumbe waliohubiri Yesu, waliohubiri wanafunzi wa Yesu ni ule waliopewa na Yesu walipohubiriwa baada ya kufuka kwa Yesu. Wao walikuwa hawaamini. Baada ya Yesu kuwafundisha, wakaamini, wakapokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu, wakapokea msamaha wa dhambi, wakawa viumbe vipya. Hivyo vitu vyote vinatokea kwenye nini? Baada ya kuhubiriwa kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa nini kufa? Maana yake katika kufa ndipo ambapo watu dhambi zao zilichukuliwa zikamuua Yesu. Kufufuka maana yake zile dhambi zimeondolewa sasa. Yesu amefufuka. Ndio maana jana nilikusomea mstari unasema, na kama Kristo akufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kwa hiyo hakuna dhambi za kurithi, hakuna dhambi yoyote ile. Tulioamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu, tumeondolewa dhambi. Tunao msamaha wa dhambi. Sisi ni viumbe vipya, viumbe katika namna ya roho ambavyo vimezaliwa mara ya pili, viumbe ambavyo havina dhambi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kila mahali watu mitume walichofundishwa ya kwamba wahubiri kufa na kufufuka, kwamba kufa ndio tulisoma jana Warumi 8 Warumi 10. Kwa nini nasema sana Warumi 10? Warumi 8, Warumi 10 mstari wa 9 anasema ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo wokovu ni kuonesha kwamba Yesu alikufa na kufufuka.
Na hizi habari zilihubiriwa kutoka wapi? Zilifundishwa kutokea wapi? Kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hivi vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Agano Jipya ni vitu ambavyo vimetokea Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo viliandikwa vikitokea kule. Kwa hiyo hivi vitu vyote vya Agano Jipya vimetokea kule. Kwa hiyo msingi wa maandiko ni Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Malaki. Hivi vingine vyote vimetokea, maana walihubiri kile kitu ambacho walifundishwa kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo kuanzia kule kwa kina Musa walichokiona ni nini? Habari za toba na ondoleo la dhambi, lakini kwao ilikuwa kama ahadi, haikuwa uhalisia. Kwa wao walipokea haki ile ile, lakini kwao ilikuwa kama ahadi. Sisi tumepokea haki, lakini tumepokea msamaha wa dhambi, lakini katika uhalisia. Tupo katika uhalisia wa nini? Wa msamaha wa dhambi. Kwa muamini ameondolewa dhambi, sio amefutiwa, ameondolewa dhambi. Hii kazi ya Yesu aliyoipokea hakuna siku itaondoka, imekaa pale. Kwa hiyo hii ni kazi kamilifu, sio inakaa baada ya mwaka. Maana wale walikuwa wanaendelea na maisha yao, wanaendelea kukosea, lakini dhambi zao zilikuwa zinahesabiwa mwaka kwa mwaka, kwa sababu ilikuwa ni mbuzi. Jamani, Yesu sio mbuzi, amedhabihu mwili wake kwa sababu amechukuana na asili ya kwetu, akapay the price ya namna ya mwili. Maana yake ameondoa dhambi milele kwa dhabihu moja. Kwa hiyo Yesu ni mwenye haki, na anasema naye ni mwenye kumhesabia haki kila mtu amwaminie yeye. Kwa katika Kristo sisi tunao msamaha wa dhambi. Hakuna siku Mungu atakuja kutuhesabu ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo tumestahili nguvu za Mungu. Sisi ni viumbe vipya, tumefanana na Mungu. Yaani hakuna siku ambayo tutahesabika sisi sio hatufanani na Mungu. Sisi tumefanana na Mungu, ndivyo tulivyo, ndio asili yetu, ni viumbe vipya ambavyo havina dhambi. Kwa nini? Katika Kristo, we are in Christ, we are dead to sin. Dhambi haipo kwa muamini. Muamini amehesabiwa haki. Muamini ni kiumbe kipya. Muamini sio kwa namna atakavyofanya kwa matendo yake. Maana yake ukisema ya kwamba wewe unaondolewa dhambi kwa namna utakavyokuja kupatia, si kwa ambavyo wewe umepatia, kwamba tulikuwa tunamtumikia Mungu, kwamba unatubu, unajitakasa, kwamba unafunga, unajifungia ndani ili usitukane, kwamba uwepo wa Mungu utapungua. Mtumishi wa Mungu, wewe unasema ya kwamba wewe nguvu za Mungu umepewa kwa wewe kupatia kwako. Sio kweli. Unaongozwa na hisia, mtumishi wa Bwana. Sisi tumehesabiwa haki, tunazo nguvu zote za Mungu ndani yetu. Tuwe tumepatia, tuwe tumekosea, nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Kwa sisi ni viumbe vipya. Kwenye swala la kwamba mtu asitende dhambi ni swala lingine la fundisho, la kumfundisha mtu asili aliyopokea katika Kristo. Ila tunahubiri msamaha wa dhambi, maana yake hii ni kazi kamilifu ya Yesu. Haina editing mzee, haina editing. Hii imekamilika, imekaa sawa, ya kwamba sisi tunao msamaha wa dhambi katika Kristo. Tunao msamaha wa dhambi. Anayepatia sana haibi, afanyaje? Aamini kazi ya Yesu, hana msamaha wa dhambi, kwa sababu msamaha wa dhambi unapatikana katika Kristo pekee. Umebarikiwa, unayo siku njema. Tukutane tena siku ya kesho. Mungu amekubariki, unaelewa sana na unatiwa nuru, na kwamba unajua kweli ya Mungu na kuwafikishia watu wengi zaidi, katika jina la Yesu, amen.